Wayahudi wakamjibu, sisi hatuna ruhusa ya kumuua mtu. Hivyo maneno aliyosema Yesu kuonyesha namna ya kifo chake yalipata kutimia. Basi Pilato akaingia tena katika Pretorio, akamwita Yesu, akamuuliza, Je, wewe mfalme wa Wayahudi? Yesu akajibu, Unasema hivi kwa nafsi yako, au ni watu wengine waliokupa habari yangu? Pilato akajibu, Ni Myahudi vipi? Ni taifa lako na makuhani wakuu waliokuleta kwangu. Umefanya nini? Yesu akajibu, Ufalme wangu si wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungekuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania, nisije nikatolewa kwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu si wa hapa. basi Pilato akamwambia, Yesu akajibu, Wewe unasema ya kuwa mimi ni mfalme. Nia ya kuzaliwa mimi na nia ya kuja ulimwenguni, mimi ndiyo nishuhudie ukweli. Kila aliye wa ukweli husikia sauti yangu. Pilato akamuuliza, baada ya maneno hayo, alikwenda tena nje kwa Wayahudi, akawaambia, Hivi sioni kosa kwake
Pilato akawaambia, makuhani na watumishi walipomwona walipiga kelele, "Msulubishe! Msulubishe!" Pilato akawaambia, chukueni ninyi wenyewe mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni kosa kwake. Wayahudi wakamjibu, "Sisi tuna sheria, na kwa kadiri ya sheria hiyo amestahili kufa, kwa sababu amejidai kuwa mwana wa Mungu." Pilato aliposikia hayo, akazidi kuogopa, akaingia tena Petro, akamwambia Yesu, Umetoka wapi? Yesu hakumjibu. Pilato akamuuliza, Usemi nami, hujui kuwa nina mamlaka ya kukufungua na nina mamlaka ya kukusulubisha? Yesu akamjibu, Usingekuwa na mamlaka yoyote juu yangu mimi, kama usingepewa kutoka juu. Kwa hiyo yeye aliyenitia
Yake
Yosefu wa Arimathea ndiye mfuasi wa Yesu, lakini mfuasi wa siri, kwa kuwaogopa Wayahudi. Alimwomba Pilato ruhusa auondoe mwili wa Yesu. Pilato akampa ruhusa. Basi akaenda akauondoa mwili wake. Akaja Nikodemo, yule aliyemwendea Yesu mara ya kwanza usiku, akaleta mchanganyiko wa manemane na udi ya